Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Farida anataka kuvunja ndoto zangu. Sasa mwambie hawezi. Niko tayari kuenda kuishi katika familia ya baba yangu anytime. Nilikukataza usienda kuolewa na Majid, umeolewa na Majid. Okay, nikakwambia mwanangu aitwa Salam Junior, ameitwa Farid. Unanitaka nini? Hivi kwa nini umekuwa ukiongea maneno mazito sana kwa Farid? Kwa nini unataka kutengeneza chuki kati ya mtoto na babake? Kwani Farid nani asiambie ukweli kwamba yeye ni mtoto wa muuaji? Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.